Kitu kimoja ukisoma ndani ya Biblia ambacho kiko katika uzuri na ubora wake, Biblia inazungumza sana habari ya kafara. Na nathubutu kusema Biblia ni kitabu cha kafara kwa sababu maandiko yanasema hakuna agano pasipo damu. Kwa hiyo I can say a Bible is a book of sacrifice from the beginning to the end. But the highest sacrifice, here we're speaking about the blood of Jesus Christ. Asa natamani nikupe siri kama tano tu au nne. Nikupe tano au nne. Okay, ngoja nikupe siri nne ambazo ziko ndani ya damu. Cha kwanza ambacho natakiwa ufahamu, damu ina sauti. Damu yoyote ile, ndani ya damu kuna sauti. Na hii ni sawa na kile kitabu cha Mwanzo sura 4 mstari wa 11. Mungu anamfuata Kaini, anamwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako? Na Kaini anamwambia Mungu, mimi sio mlinzi wa ndugu yangu. Mara baada hapo Mungu anamwambia Kaini, anamwambia sauti ya ndugu yako, sauti ya damu. Sisitizo wangu uko hapo, sauti ya damu, sauti ya damu. Manake kulikuwa kuna sauti ya damu inalia kutoka kwenye ardhi. Kwa hiyo damu ina sauti. Lakini sawasawa na kitabu cha Mambo ya Walawi sura 17 mstari wa 11 na kuendelea, maandiko yako wazi kabisa ya kwamba damu ni uhai. Popote unapoiona damu unauona uhai. Biblia inasema maana uhai wa mwili katika damu. So wherever you see the blood you see life. Lakini vile vile unapoona damu manake ni mauti imefanyika. Hiyo ni siri ya tatu ndani ya damu. Damu popote inapoonekana manake kuna mauti imefanyika. Biblia inatuambia kwenye kile kitabu cha Kutoka sura 12, yule malaika wa kifo alipokuwa anapita kwenye zile nyumba, Biblia inasema alipokuwa anapita akakuta nyumba imepakwa damu kwenye miimo ya milango, alikuwa anapita juu, ndipo asili la neno Passover lilipotokea. Yule malaika alikuwa anapita juu. Kwa hiyo yule malaika, kumbuka, alikuwa ametumwa kwa ajili ya kwenda kuua, kwa ajili ya kwenda kuharibu, kwa ajili ya kwenda kuchinja wazaliwa wa kwanza. Kwa hiyo alivyokuwa anakuta ile damu ipo kwenye miimo ya milango, kwenye kitu ambacho kilikuwa kinapita kwenye ufahamu yule malaika, ni kwamba mauti imetokea. Mauti imetokea. So damu inapoonekana mahali, maana yake ni mauti, tafsiri hiyo nyingine. Lakini tafsiri ya tatu, ya amini ya nne, tunasema damu ni mlango wa kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Damu ni mlango unaotuwezesha kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Waebrania sura 10 mstari wa 19 maandiko yanasema tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kama unatamani kuingia kwenye ulimwengu wa kiroho kwa urahisi, itumie damu. Na ndio maana ukienda kwa waganga, ukienda kwa watu wanaoamini kwenye manguvu ya giza, watakwambia njoo na ng'ombe, njoo na mbuzi, njoo na kuku, njoo na kondoo, kwa sababu wanajua kitakachoweza kumsaidia aingie kwenye ulimwengu wa kiroho lazima atumie damu. Kwa hiyo damu ni mlango unaomwezesha mtu kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Sisi tunaomwamini Kristo tunaingia kwenye ulimwengu wa kiroho kwa damu ya mwana kondoo. Lakini jambo la tano na la mwisho ambalo unatakiwa ulifahamu na ulijue, damu kama damu ni moja ya kitu kinachotumika kama silaha ya kupambana nayo katika ulimwengu wa kiroho. Silaha inayokuwezesha kupigana vita katika ulimwengu wa kiroho. Hiyo ni sawa na kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 12 mstari wa 11. Maandiko yanasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Moja ya silaha hatari, moja ya silaha ninayoiamini, moja ya silaha itakayokuletea matarajiwa matokeo tarajiwa kwa haraka zaidi ni pamoja na damu ya Yesu Kristo. Manake malaika mkuu Mikaeli alilishinda joka na jeshi lake lote kwa damu ya mwana kondoo. Na nathubutu kusema kwenye ulimwengu wa kiroho kuna vita kubwa sana, lakini silaha itakayoweza kukuwezesha kushinda kwenye ulimwengu wa kiroho kila aina ya vita ni damu ya Yesu Kristo, kwa sababu ndio silaha ambayo inatumika kwa kiasi kikubwa katika ulimwengu wa kiroho. Na ninasema hivi, hata jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nguvu ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti imefungamanishwa kwenye damu ya Yesu, kwa sababu jina la Yesu ni jina la kiagano. Jina la Yesu, Yesu jina lake hakupewa na baba yake na mama yake, si Mariam wala si Yusufu baba yake mlezi ambaye alimpa Yesu jina, lakini jina la Yesu lilitolewa na Mungu juu mbinguni. Kwa hiyo tunasema jina la Yesu, it is a covenant name, ni jina la kiagano. Na ili liwe jina la kiagano na ili agano liwepo, ni lazima damu iwepo. Kwa hiyo nguvu ya jina la Yesu imefungamanishwa kwenye damu ya Yesu.
kwa sababu agano jipya imefungwa ndani ya damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo imani yako, uimara wako, ufahamu wako juu ya damu ya Yesu Kristo ndiyo ambapo inafanya jina la Yesu lifanye kazi kwa ajili ya kwako. And this is why tunasema jina la Bwana ni ngome imara. Mwenye haki ulikimbilia, naye anabaki kuwa salama. Lakini aliwezi kuwa ngome imara kama hujaliconnecti na damu ya mwana kondoo. Mimi ninaiamini damu. Mimi ninaitamka damu. Mimi ninaisema damu. Na si damu ya kitu kiwacho chochote, ila ni damu ya Kristo Yesu Nazareti. Damu yenye vinasaba vya mbinguni, si vinasaba vya ulimwengu huu. Damu yangu ina vinasaba vya ukoo wa mfinanga. Damu yako ina vinasaba vya baba wa kwako. Lakini damu ya Yesu Kristo imebeba vinasaba, imebeba DNA za mbinguni. Ni takatifu, na ndio maana tunasema inanena mema. Damu nyingine zote zitadai visasi, damu nyingine zitalia, damu nyingine zitakuwa zinadai visasi, lakini it is only the blood of Jesus Christ which preach, inazungumza, inanena mema. And that's the blood which I believe. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Acha damu ya Yesu Kristo. Acha damu ya Yesu Kristo ikufunike, ikutunze, ikuhifadhi, ikupiganie vita, ikupe access kwenye ulimwengu wa kiroho sasa na daima. Katika jina la Yesu Kristo. Amen.